Kwa hivyo sasa mimi ninataka manake liko watu mnataka wasungumuze hapa sio? Sio? Nataka babu. Asante, asante sana. Aya, asante sana. Vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Waze tialala. Warembo ha. Wa mama mne. Kwani wewe ni mama unapiga mne. Niko na jambo tatu kwa watu watatu. Wa kwanza ni Chebukati, wa pili ni Waiguru, na watatu ni baba na mama. Chebukati, uliambiwa 2017 ufungue server ukakataa. Raundi hii tena umeanza upuzi. Nataka nikuelezea kwamba tunakujua. Saizi tunakujua vizuri. Tunajua unalala sangapi. Tunajua unaamka sangapi. Tunajua unalala wapi. Tunajua unalala na nani. Tunajua vijana timim. Tunajua unalala na nani. Na tunajua mpango wako wa kando wa current sahi. Sasa usituletee upuzi. Wapili ni juu ya Waiguru. Nyinyi wenyewe mnajua hii pande yote imebeba wezi. Dereva wa wilbaro ni mwizi. Kondakta wa wilbaro ni mwizi. Abiria wa wilbaro ni mwizi. Tunajua ile mambo ya Rukenya dam. Alipiga mdomo akasema ya kwamba ni yeye ndiye alitengeneza. Hiyo dam ilitengenezwa na national government. Tunajua ile shamba iko South Ngariama. Ulichukua eka 2000. Na tazile baba taingia, tutarudishia wananchi hiyo shamba yote. La tatu, hapa Kirinyaga, mahospitali hakuna dawa. Watu wanakufa. Watu wa Kirinyaga wanatoka hapa wanaenda Nyeri ama Nairobi hospitali. Kwa hivyo wewe unarudishwa nyumbani. La tatu ni juu ya baba na mama. Baba alipokuwa akitafuta mama awe deputy naibu wake. Baba alienda Nyanza, hakupata. Akaenda Western, hakupata. Akaenda Coast, hakupata. Akaenda Rift Valley. Akaenda Nairobi. Akarudi mlima. Akakuja Kirinyaga. Kwa hivyo watu wa Kirinyaga, ndoa ya baba na mama itatupatia watoto warembo sana. Mtoto mrembo wa kwanza ni free secondary education. Mtoto mrembo wa pili ni free university education. Mtoto mrembo wa tatu, katika kila familia, kila kijana, kila mama na kila mbaba atapata shilingi 6,000 kila mwisho wa mwezi. Na hii ndoa ya Raila na Karua inatengeneza kiti inaitwa Rarua. Ukiona umaskini, ukiona mwizi wa damu, ukiona mwizi wa mashamba, ukiona Ruto. La mwisho kabisa, wilbaro msikubali hapa Kirinyaga. Ukiendesha wilbaro siku mbili, siku tatu, mikono yako inakauka sana. Ukienda nyumbani, umshikeshike bibi, umpapase papase bibi. Bibi yako atakuliza, jamani, unanishika ama unanikanyaga? Asanteni. Ah, sana sana. Ah, yeah.